Ni siku yetu leo, tunaoana leo, harusi yetu leo, wafurahie leo. Jaoda, oh mama, ukija kasamini tunatongwa lelo. Eka yuno wendo, manasiko kama nyoma. Eka yuno wendo, manasiko kama nyoma. Pangni eka yuno itna, mama. Eka yuno itna, mama. Wama kulweto watimkinda, polos dakwa. Wama kulweto watimkinda, polos dakwa. Wadini itwa watimkinda waritingiwa. Wadini itwa watimkinda waritingiwa. I'm the first born in this family, the family of the late Canon Julius Barasa Opili, who passed on some time back. Today we are gathered here with one aim, to welcome our last born brother Abraham Okabose Opili to a new chapter in his life. He's coming in with a wife, that is Bridget, and personally I really welcome her to this particular family. This day, I expect the day to flow smoothly. You can see the weather is bright. We have been having rains, but I believe it will be good. And everybody around here is happy, and they are expecting the best for the day. And I would wish that the function should take place as good as it has started already. Ninaombea amani, namuombea ushindi katika siku ya leo. Natarajia siku ikue siku ya kufana katika siku hii. Abraham has been a very good guy. He's a good brother. And what we expect from you is just love for your family and love for the entire family, and also for our we need love from our sister-in-law, for especially for our mother. Let her have that love, because she, now that she's married to the last born, we expect more love from her. My advice to my younger brother is that he should take life positively. There are challenges in marriage, and he should be there, open to the wife, always be a person of integrity, share all challenges with the wife. If there are big challenges, there are brothers, he can approach, he can feel free to approach me, because I've worked with him, I've seen him grow, and he has been free with me. And I don't expect him to have so many challenges in his life. Message yangu kwa Abraham leo ninasema kwamba you have set a very good pace to our family. We love you so much as our younger brother. You have shown us that you are able unaweza kutuongoza kwa hiyo njia ya harusi. What we only need from you kwa familia yako, make sure that unaishi kwa maisha njema na maisha ya kuelewana. Make sure that hakuna kitu iwezekani katika ndoa, kila kitu inawezekana. Hata tunapoelekea kuchukua msichana, we wish him a very good journey. As we come to the church, we also wish him a good journey. And kwa familia yote tunajua ya kwamba Abraham amekuwa na backup kubwa sana kwa familia, na tumeona Abraham akiplay roles mingi sana, na tuna expect hiyo role iendelee kukua hivyo na hivyo na hivyo in his marriage and in everything he does. Hata anapoingia katika doa, na wish siku njema, wakati mzuri wa kuishi na bibi na bwana. Tunamtakia
kila heri na na fanaka. For my sister-in-law, patience pay. Patience pay. It is difficult to stay with somebody, but you have to learn with that person. The moment you learn each other, you are going to excel in this marriage. I wish you all, I wish you the best in your marriage and in our family. We really want to support you in all cases that we are able to do. I feel humbled and honored to be given this opportunity to be their best couple, or rather, couple of honor for today. It is just, we don't take it for granted, but it is an opportunity that is rare. So, Bridget, this is your day, and we've been praying for it to reach, and this is it. You know the ups and downs we've gone through. I want you to smile today that the good God that we've been praying for has made it through. So, as we start our journey here today and going on, we pray that God will intervene in every step of your life. We wish you prosperity and good life. Enjoy. Iko kwani nikeshal last morning ngoridi. Ngoridi molo emanyilolo tarehe 27 April. Ese manya. Nesi adolonisa pake na manya nesi darauni se tuan. Look at again. Mambobo nisike bula bali koko. Abraham mamboba bula bali koko. Era ite toko lokoni. Ere lokoni nakila patana lakoni. Kichaste baba kap kikilio. Mama bula boba bongara bula. Kibueka luche. Kwa esiku ngulde kwa bula sika na kolema ya de lokoni apel bon. Edeke ebu naki ngarakini yo. Edeke ebu naki gangayo. Nukilimo kini wa papa ba manya kini wa karusi. Isoma kio abalango iya lama kamke deke e jokune deke noi mama lomar ko kane sa ta paparande ko ngole ki na chana kono lu po patin ko le minasio angara ki siona me poluni balangi iya lama kamke deke ay na gni tunga nguli tawu ndu lu kamena e balaya ki kitabu kana be ko binna simboni ki kaboni ki ni si amena ngine ne yilo lo engeta ki na mena ngine mama kituba mena ngine ko rauna ke shale Kumieta mi nangine, ya sosi upa sosi, licha sosi. Eto ugusi de, kwa mina siku tu ugusi, mama kinyake na pese ngini buni, elara kina. Amina pese ngini, kapimia rea kwa nakuni. Isina iti yongine ya po, sana pia mpeta, kapese ngini, kiso magine tosi, amin. Mama minangina mamun. Kedeka nikie, nikie alemu na kipia na kinikia kiliko reke ya. Nwangi ngunu. Yalama. We first met at Malaba, and as we met, we just started friendship, which in turn brought us to such a big day. Yeah. My best memory, I can't say it. There was we went to Eldoret, proceeded to Nakuru, then we lost. Way or no, we lost way, and in turn, getting back using a different route, that is Kisumu Road, direct to Busia, then slept to Busia from distance of less than 77 kilometers, spending 2 days. So yeah, far, our journey has been, let me say, smooth because we listen to one another. Normally, we do when we do conversations, we get to a consensus easily. Yes, today. Looking forward to ensure that this day goes a success. Everything runs smoothly as God wishes. Thank you. On the color we are wearing today, it happened a certain day we were just seated somewhere. We are looking for a sky and we decided that we have to blend these colors. And my color was the navy blue and her color was the ocean blue.
She really likes water, swimming. Yeah, that's how we come to the ocean blue and the deep blue, yes. And I'm glad that today is my day. I thank the Almighty God for the gift of life and protection and also His guidance throughout the whole process until it has reached finally the day that we've been praying for. And it's a prayer come true. I say thank you to our parents for making it successful. And also, the great thanks goes to the Almighty God, for it could have not been possible without Him. I pray that the day goes on well and wishing everything will go on successfully as planned. My special message to her is that wholesomely I'm prepared to stay with her the rest of my life, loving her to my best, yes, in a godly way. Yeah, that's my special message to her. Thank you. Gagoting, lavi wami, guwewe tempileni yami, gegensu, tuze wako, intizi. Kwelu tando gala makama ngithi I love you ngiyakudinga love you wami nguwewe tempilweni yami ngeke ngisuke tuze kwakho inhliziyo kwelu tando gala makama ngithi I love you. Egizintaba namathafa kuboni subuhle bakho boni inkanyezi ilanga nenyanga kuzifanisa nawe. Egizintaba namathafa kuboni subuhle bakho Oninkanyezi langa nenyanga kuzifanisa nawe Ngiyakudinga love you wami nguwewe tempilweni yami ngeke ngisuke tuze kwakho isicelo uthando gala makama ngithi Hemiso sami uyincwadi yothando kimi wakhiwa kahle kunethuba baby my sugar and spice hemiso sami uyincwadi yothando kimi wakhiwa kahle kunethuba baby Ngiyakudinga love you wami nguwewe tempilweni yami ngeke ngisuke tuze kwakho inhliziyo igcwele uthando ngala makama ngithi I love you Ngiyakudinga love you wami nguwewe tempilweni yami
siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu yote. Kwetu ni kitu, kwetu ni nyini ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ngari ngari wanapendeza, leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu suti na shela, wacha tufurahi, sote tufurahi. Siti, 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 haikuwara hisi, tufike, my baby, leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu, ipo muhimu ya harusi. Siti, siti, baby, haikuwara hisi, tufike, my love, leo hii. Siku yetu ipo muhimu, sweetie, ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja. Upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie, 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 haikuwa rahisi, my baby, leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu, kwa furaha wakasema hey, tumewabariki. Na Mwenyezi Maulana ata tubariki, tukazae na tule hey, hey. Watoto wazuri, sweetie, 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 haikuwa rahisi, hey, tufike, my baby, leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu, ipo muhimu ya harusi. Sweetie, sweetie, baby, haikuwa rahisi, sisi, tufike, my love, leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu, ipo muhimu, sweetie, ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja. Upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Switi, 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 haikuwa rahisi, tufike, leo hii. Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu. Mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie. Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi, wakaparangana, haikuwezekana. Kama si Mungu, tusingefika hapa na kufurahi hivi. Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo. Sweetie, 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 haikuwa rahisi, tufike, my baby, leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu, ipo muhimu ya harusi. Sweetie, sweetie, baby, haikuwa rahisi, sweetie, tufike, my love, leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu, ipo muhimu, sweetie, ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja. Upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu, huja upendo wema kwa ndugu wote, wapande zote, tutapendwa na wote, hata na Mungu.
Pass, oh, pass, oh, pass, oh. He know they do mago, mago. He know they do.
only promise I'm fair. Anything where you talk, you don't do my mo. Nakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambao Bwana ulipenda
kuwaleta wapendwa wako hawa ndugu Abraham pamoja na ndugu wetu Bridget ili tuongamanishe. Sasa hivi tunapoenda kuanza ibada hii, twakuomba Bwana utupe nguvu, Roho wako Mtakatifu tuongoze katika kila kipindi tukakuone. Mwisho tutakapomaliza, utukufu na sifa ziweze kukurudia. Twaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Siku za duniani zitakapopungua, wape urithi wa wami, wema wa kuendelea, watu hawa mbele zako na mbele ya kanisa watimize neno la Mungu kushuhudia na kuunganisha katika ndoa mwanamume huyu Abraham na mwanamke huyu Bridget, na kuwaombea baraka za Mungu ziwe juu yao sasa na miaka ijayo. Ndoa ni kipawa kutoka kwa Mungu na ni njia ya kupata neema. Mungu mwenyewe aliamuru ndoa ifanyike katika bustani la Edeni, na aliwaumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, na akawaunganisha pamoja kwa maisha yao yote. Yesu Kristo alibariki jambo hili la muhimu katika maisha alipokubali mwaliko wa kwenda kwenye harusi kule Kana ya Galilaya, mahali ambapo alifanya muujiza wake wa kwanza. Ni kuzudi la Mungu katika ndoa kwamba mume na mke watajitwika wakfu kila mmoja kwa mwenzake katika upendo, na kwa kufanya hivyo inatupatia kielelezo cha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Katika ndoa mume na mke kila mmoja ni mali ya mwenzake, na wanajiaminisha kila mmoja kwa mwenzake kwa kiapo cha uaminifu, kupendana na kuheshimiana. Yawapasa wafarajiane na kutimiziana mahitaji ya kila mmoja, mahitaji ya hisia na mwili. Ndoa hutoa nafasi ya kudhihirisha upendo halisi kati ya mume. Ndoa hutoa mazingira ambapo watoto wanaweza kuzaliwa na kulelewa kikristo na kumcha Bwana, na kwa ustawi wa jamii kwa jumla. Ndoa ni jambo la heshima na taadhima, yake kamwe isipuuzwe. Wale wote wanaojiunga katika ndoa lazima waheshimiane na kila mmoja amlinde mwenzake kwa uaminifu na kwa upendo, na kuheshimu Mungu na kwa utukufu wa jina lake. Haya ndiyo maisha ambayo mwanaume huyu Abraham na mwanamke huyu Bridget wamekuja sasa ili waunganishwe. Sasa basi, akiwepo mtu yoyote awezaye kuonyesha sababu watu hawa wasiungane kihalali katika ndoa, na aseme sasa. Au anyamae kabisa hadi milele. Makofi kwa Yesu. Na Bridget, hapa mnakaribia kupeana yamini ya ndoa. Kama ambavyo umesikia, ndoa ni jambo tukufu na si jambo la kufanyiwa mzaa. Hivyo basi, ninawaamuru mbele ya uso wa Mungu ambaye ni hakimu wa watu wote, na mbele yake yeye ambaye hakuna jambo linaloweza kufichika, kwamba kati yenu ninyi wawili, kama mmoja wenu anazuio au sababu yoyote ya kuwazuia msiungamanishwe kwa halali katika ndoa, aseme sasa.
kwani jueni hakika ya kwamba wote walioungana kwa jinsi isivyoamriwa na neno la Mungu hawaungamanishwi na Mungu, wala ndoa yao si halali. Mimi Abraham natamka kwamba sijui sababu yoyote ya kunizuia mimi na Bridget tusiungamanishwe katika ndoa takatifu. Makofi mazuri kwa Yesu. Mimi Bridget natamka kwamba sijui sababu yoyote ya kunizuia mimi na Abraham tusiunganishwe katika ndoa takatifu. Makofi kwa Yesu. Asante sana wote. Utakuwa mwaminifu kwake Bridget madamu nyote wawili mnaishi? Ndio, nitafanya hivyo. Tena? Ndio, nitafanya vivyo. Asante sana. Bridget, utamchukua mwanaume huyu Abraham kuwa mume wako, muunganishwe kwa kiapo cha ndoa. Utampenda, utamtunza, utamfariji, utamtii na kumlinda. Ukiacha wengine wote, utakuwa mwaminifu kwake mwanaume huyu Abraham madamu nyote wawili mnaishi? Ndivyo nitakavyofanya. Asante sana. Makofi kwa Yesu. Nani amtoae Abraham aolewe na mwanamke huyu Bridget? Wazazi mtashika mkono wake wa kuume mlete. Shika mkono wa Abraham wa kuume, wa kuume, wa kuume, wa kuume huo. All right. Sawa. Sante sana. Makofi kwa wazazi hawa. Aya. Sante sana. Simama tu hapo. Tauliza wazazi wa Bridget pia wamtoe rasmi ili Sandeni sana wazazi, makofi kwa wazazi wa Bridget. Asanteni sana. Mungu awabariki. Haya, mnaweza kurudi sasa kwenda kuketi. Haya. Ninyi wawili sasa muangaliane. Yule ameletewa ni Bridget au wamebadilisha njiani? Thibitisha ndugu yangu. Wengine tuketi tafadhali. Tuketi. Ni yeye. Songesha kabisa. Je, Abraham, ni yeye huyu Bridget ambaye ulimpenda? Ndio, ni yeye. Asante sana. Makofi mazuri kwa Yesu. Asante sana. Asante. Kwa hivyo ni wakati wa muhimu. Tunataka tuwape nafasi watoe viapo vyao kila mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo nitamuuliza Abraham
pia na mkono wako. Mwangalie, mwangalie. Mwangalie. Nataka aseme maneno haya nyuma yangu, aliomba kwamba waseme nyuma yangu. Mimi Abraham, mimi Abraham, nakutoa wewe Bridget kuwa mke wangu wa ndoa, kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu hivi leo na baadaye kwa mema na mabaya katika utajiri na umaskini wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo itakapotutenganisha kwa amri takatifu ya Mungu na kwa hiyo nakupa yamini yangu shangwe na vigelegele kwa Yesu. Asante. Atulia. Sasa pia peana mkono wako kume. Mwangalie. Nataka maneno haya umwambie Abraham. Mwambie Abraham maneno haya kwa sauti nzuri, nyororo, asikie vizuri na zingatie maneno hayo. Mimi Bridget nakutoa wewe Abraham kuwa mume wangu wa ndoa tangu leo hivi katika mema na katika mabaya katika utajiri na katika umaskini wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha kwa amri takatifu ya Mungu na kwa hiyo nakupa yamini yangu makofi mazuri kwa Yesu. Sante sana. Tauliza yule amebeba hizo pete azilete ili tuzibariki. Tuombe. Bwana, bariki pete hizi ziwe ukumbusho kwa viapo vinavyotolewa leo na Abraham na Bridget. Wamedhibitisha yamini yao kwa kila mmoja kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Chukua ya Bridget. Haya. Abraham anaharaka kidogo, anataka aoe mara moja. Kwa hivyo kuwa mpole. Bibi ni wako. Rudia maneno haya nyuma yangu.
Mimi Abraham. Mimi Abraham. Nakupatia pete hii. Nakupatia pete hii. Kama alama ya kufunga ndoa nawe. Kama alama ya kufunga ndoa nawe. Na kwa msaada wa Mungu. Na kwa msaada wa Mungu. Nitakupenda. Nitakupenda. Na kukuheshimu. Na kukuheshimu. Na kukushirikisha. Na kukushirikisha. Yote niliyo nayo. Yote niliyo nayo. Na yote nitakavyo kupata baadaye. Na yote nitakayopata baadaye. Katika siku zote za maisha yangu. Katika siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na Mwana. Na Mwana. Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Amen. Sante sana. Sante sana. Mkono wake wa kushoto ya utashika. Juu. Utaweka juu. Mimi Bridget. Mimi Bridget. Nakupatia pete hii. Nakupatia. Kama alama ya kufunga ndoa nawe. Kama alama ya kufunga ndoa nawe. Kwa msaada wa Mungu. Kwa msaada wa Mungu. Nitakupenda. Nitakupenda. Na kukuheshimu. Na kukuheshimu. Na kukushirikisha yote niliyo nayo. Na kukushirikisha yote niliyo nayo. Na yote nitakayopata baadaye. Na yote nitakayopata baadaye. Katika siku zote za maisha yangu. Katika siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na Mwana. Na Mwana. Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Amen. Amejibu kwa wakati. Makofi mazuri kwa Yesu jameni. Amejibu kwa wakati. Huyu Yesu. Jamani Yesu. Wapi vigelegele? Tunaendelea na wapi vigelegele? Babu Abraham na Bridget wamekiri wao wenyewe. Kuvalishana pete mbele yenu na mbele ya uso wa Mungu. Na watangaza rasmi kuwa mume na mke kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wale walioungamanishwa na Mungu. Ee Mungu mumbaji wa ndoa, unganishe mioyo yao ili wawe wawili. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Simameni, simameni kwanza, simama kidogo. Yoka. Wapenzi katika Bwana, Abraham na Bridget wanaanza maisha mapya ya kuwa pamoja katika ndoa. Hawa wawili wanahitaji upendo wenu, msaada na kutiwa moyo watakapokuwa wakijithibitisha kuhifadhi heshima ya ndoa hai yao. Je, mnaahidi kuwa mtafanya bidii kuwasaidia na katika ahadi za ndoa yao? Ndiyo, tutawasaidia. Asante sana. Mtageuka tena, geukeni,
magoti, mgeni magoti. Waombe ombi hili wanapoanza maisha haya matakatifu katika ndoa yao. Mtu yeyote asiongee tafadhali. Tunaomba. Ee Mungu Baba yetu, mwanzilishi wa ndoa, sisi tuna furaha kubwa siku hii ya ndoa yetu. Utusaidie tuishi pamoja kwa uaminifu, kwa usalama tukizingatia nadhiri zetu tulizoziweka leo. Uzuri wa siku hii usifikie daima. Tutakapopita katika vikwazo mbalimbali katika maisha yetu ya nyumbani, upendo wa kutanguliza mwenzako uwe nguzo yetu, tukitafuta kila mmoja kumtakia mema mwenzake, tukifurahia udhabiti wetu na kuvumiliana katika unyonge wetu. Tukiwa pamoja siku zote, utujalie nguvu na faraja kutoka kwako, na tuweze kusaidiana. Utuongoze tunapoanza maisha haya mapya, kwani kwa hakika hatujui yaliyoko mbele yetu. Wewe ni kimbilio letu, unayetubeba katika mikono yako ya milele. Tunaomba uibariki ndoa yetu, e Bwana, na utujalie miaka ya furaha, na utuwezeshe kufika kwenye dhifa ya arusi ya mwana kondoo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sante sana. Tuwape makofi mazuri kwa Yesu. Sante sana. Nimuulize Abraham, simama. Nataka mwamushe Bridget. Kazi imeanza tayari. Kazi imeanza. Nataka mwamushe Bridget kwa heshima sana. Makofi kwa Yesu. Sante, sante sana. Bridget nyumbani. Rasmi, mkaribishe rasmi. Umezoea tu kusema karibu Bridget, mkaribishe za vizuri. Makofi mazuri. Wow. Acheza kidogo, cheza kidogo. Umepata ba. Siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu yote. Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ngari ngari wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na sherehe. Wacha tufurahi. Sote tufurahi. Siti. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu ya harusi. Siti baby. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Asante sana. Tuombe. Mungu ishie milele, muumba na muhifadhi wanadamu, mpaji wa neema ya rohoni, asili ya uzima wa milele, awajalie baraka zake Abraham na Bridget. Tunaowabariki kwa jina la mwanao Yesu Kristo, na kama Isaka na Rebeka walivyoishi pamoja kwa uaminifu, hivyo Abraham na Bridget
kwa uhakika waweze kulinda nadhiri zao na yamini yao walivyopeana katikati yao, waweze kuwa na upendo usio na unafiki, uwajalie pia amani na waishi kwa kufuata kanuni zako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Zaburi ya 128, wakipanda polepole katika meza takatifu ya Bwana, kisha kipindi cha kuweka sahihi katika vyeti itafuata. Kwa hivyo msomaji atasoma polepole mkipanda. Heri wote wamchao Mwenyezi Mungu, wanaoishi kufuatana na amri zake. Utapata matunda ya jasho lako, utafurahi na kupata fanaka. Mkeo kama mzabibu wa matunda mengi nyumbani kwako, watoto wako kama chipukizi za mizeituni kuzunguka meza zako. Naam, ndivyo atakavyobarikiwa mtu amchaye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akubariki kutoka Sayuni, uione fanaka ya Yerusalemu siku zote za maisha yako. Uishi na hata uwaone wajukuu wako, na katika nyumba yako pawe na amani. Utukufu uwe kwa Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen. Tuombe. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Awabariki hawa watumishi wako, upande mbegu za uzima wa milele mioyoni mwao, ili yoyote watakayojifunza kwa neno lako takatifu wayatimize kwa matendo yao. Uangalie kwa rehema yako, ee Bwana, toka mbinguni. Uwabariki, na kama ulivyowaletea baraka yako Ibrahimu na Isaka na kuwatia moyo mkuu, vivyo hivyo ukubali kuwaletea baraka yako hawa watumishi wako Abraham na Bridget, kwa kutii mapenzi yako na kukaa salama chini ya ulinzi wako, wapate huduma katika pendo lako hata mwisho wa maisha yao, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sante sana Bridget, simama. Amsha mzee, amsha mzee, amsha mzee. Huduma imeanza. Amsha mzee. Ni maisha ya kusaidiana, maisha ya kuinuana. Amsha mzee. Haya. Asante sana. Wapi vigelegele?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya harusi hii takatifu ambayo siku ya leo tumeungamanisha ndugu wetu Abraham na dada wetu Bridget katika ndoa yao takatifu. Kwa mamlaka niliyopewa niungamanishe ndoa yao kwa siku hii ya leo ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024 kulingana na act ya marriage, nataka nikabidhi cheti hiki rasmi kwao kudhibitisha harusi yao waliongamana siku hii ya leo. Kwa hivyo tuko na kopi tatu. Kopi moja itabaki kwao, kopi ya pili itarudishwa katika ofisi ya waskofu, kopi ya tatu itapelekwa katika afisi ya Attorney General. Kwa hivyo nataka niwakabidhi cheti chao rasmi. Yeah.
sasa. Haya. Eh, awe hivyo Yesu kuni dansa kama ni nini sasa hivi? Wewe. Eh. Eh. Ngoja sasa. Eh. Kuja tu kwa mbele piga, kuja eh, Jehova sasa. Eh. Where are you from? Where are you from? Where are you from?
vandu vatama Yanza uninde na njelele titi kalundo Yanza uninde na njelele titi kalundo Baida Baida umana inyanya umana mabele umana ingumbu Yanzo mudara mukato mudara mupango mudara mubwaba Tumisa mubesimu I swear Unange mubebindu I swear Tumisa mubesimu I love you Unange mubebindu I love you Manjirenda mureka mwitala Harusi tufurahi Mana sio rahisi kumpata Vigezo huwa ni vingi kukubali Mara mfupi mweusi simtaki Wengine sitaki mweupe Mara minataka mweusi Hamjui Mungu sitaki Vigezo kwa vigezo Sasa Meshapata wangu kipenzi Kipenzi cha roho yangu Dio huyu hapa leo Na mtambulisha kwenu Uko singo Hapana shampata wangu Yuko waki Uoni mzuri Pray that as we take it Uko singo In Jesus name we pray Shampata Amen Yuko waki Yuko waki Nifaenda na Che uko singo Apana Uko singo Yuko wapi Uoni Mzuri faenda na Che uko singo Apana Kisha mpata wake Yuko wapi tujue Nini Uoni faenda na Thank you.
nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu. Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja. Una hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja. Uko single? Hapana, tunataka tujue yuko wapi. Uoni mzuri tuendana. Uko single? Hapana, uko single? Yuko wapi na tujuele. Uoni tuendana. Je, uko single? Hapana, uko single? Yuko wapi? Uoni mzuri tuendana. Je, uko single? Hapana, kisha mpata wake. Yuko wapi tujue. Mimi, uoni tuendana. My woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better. Better than I trust myself. I just wanna give you love. Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be my forever. I promise to never lay you down, baby. This is my love. I belong to you. Belong to you. You belong to me. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. And you see the red, see the red. I pay your umbrella. Umbrella. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. Mapenzi yetu itakuwa milele, milele. We utaona, utaona, we utaona. He's gonna have any more. I love you like Christ left church. Nobody could take your place, yeah. You are my number one. And I'm gonna be faithful. Make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away? Far away. Mm-hmm. You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be my forever. I promise to never lay you down, baby. This is my love. I belong to you. I belong to you. You belong to me. You belong to me. I give
need in my heart. Ooh, yeah. It's in my vow. When you see the red, I pay your umbrella. I keep in my heart. This is my vow. This is forever. Forever. I keep in my heart. This is my vow. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Amejibu maombi. Jamani Yesu, one more. Oh, amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Huyu Yesu, jamani Yesu, wapi vigelegele. Mika wanyenje omanomu kiyabita ewawe takishika sana unaweka nduru wewe yei yei ay wali uniyamuje niyamuje rejeze boliboli niyamuje yamani uniyamuje niyamuje rejeze boliboli niyamuje naomba uniyamuje niyamuje rejeze boliboli. Naomba uniamuje, niamuje, rejeze pole pole, niamuje. Ikishika sana, niamuje, rejeze pole pole, niamuje. Jamani ikishika sana, niamuje, rejeze pole pole, niamuje. Papa ikibamba sana, niamuje, rejeze pole pole, niamuje. Kwa kweli ikibamba sana, niamuje, rejeze pole pole, niamuje. Tatizi kikushika sana, niamuje, rejeze pole pole.
moshe, siki kuna isi sana. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, mambo imeche muka. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, kwa kweli mambo imeche muka. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, kama umekubali. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, kwa kweli kama umekubali. Pia moshe, lujeze boli boli. Radu pate wote. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, amuka tujese wote. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe. Uraimu njira, mwana wama hivu uraimu njira. Uraimu njira, eza mwana wama hivu uraimu njira. Inyogazo ginewo, mwana wama hivu inyogazo ginewo. Mutambo kwa magare, mwana wa mayi nyokazo ginebo. Chitabu cha magare, ewake umbewe nyokazo ginebo. Tibarasi alumire, mwana wa papa nyokazo ginebo. Urwale kwa magare, mwana wa mayi nyokazo ginebo. Ilifwali ya magare, nosimewe nyokazo ginebo. Hey! Pia moshe, lujeze boli boli. Baby, unia mushe. Pia mushe, lujeze boli boli. Pia mushe. Etabi, unia mushe. Pia mushe, lujeze boli boli. Kipenzi changu, unia mushe. Pia mushe, lujeze boli boli. Pia mushe. Ninakupenda sana. Pia mushe, lujeze boli boli. Ewe sweetie wange mara na kuzima. Pia mushe, lujeze boli boli. Mwana wa maini we kumoyo kwange. Pia mushe, lujeze boli boli. Pia moshe, esena kukosya. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, kangari nosimewe. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, yani ukipenda sana. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, natena zimeshika sana. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, natena imebamba sana. Pia moshe, lujeze boli boli. Amuka tukatike kidoko. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, jamani weka mawazo kando. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, mapenzi menishika sana. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, mapenzi menishika sana. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe. Uje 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 uje. Mabega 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 mabega. Inyogazo ginebo, mwana wa mayi inyogazo ginebo. Omuze jaka huroba, ewe mwana wa mayi inyogazo ginebo. Omogazi kacha, mwana wa papa inyogazo ginebo. Chitavu jamagale, mwana wa mayi inyogazo ginebo. Chiloni jamagale, mwana wa mayi inyogazo ginebo. Kamakobi kamagale, mwana wa papa inyogazo ginebo. Inyoka wikoele, uzifaro uwa minyanga lulala. Ula mwebise, wana wapapa inyoka witigite. Maisha ni yangu, naishi ni penda vyo. Maisha ni yako, unaishi upenda vyo. Hey! Ewari! Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, tuweke shita chini. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, tupike shere. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, jamani tukatike kidoko. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, nisiku yetu leo. Pia moshe, lujeze boli boli. Bwana harusi ukatike kidoko. Pia moshe, lujeze boli boli. Bibi harusi ukatike kidoko. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, ego chakolile. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, ego kubo sivaliyo. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, jamani univishe pete. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe, efendi univishe pete. Pia moshe, lujeze boli boli. Pia moshe. Yeah. Anaitwa Ambassador Mika wa Nyenje. Omwana omukiyabita. Ewawe. Nakishika sana unaweka nduru wewe. Hey. Hey. Ah. Wali
huyu ni ya mushe. Ni ya mushe, lujeze poli poli. Ni ya mushe. Jamani huyu ni ya mushe. Ni ya mushe, lujeze poli poli. Ni ya mushe. Naomba huyu ni ya mushe. Ni ya mushe, lujeze poli poli. Ni ya mushe. Naomba huyu ni ya mushe. Ni ya mushe, lujeze poli poli. Ni ya mushe. Ikishika sana. Ni ya mushe, lujeze poli poli. Jamani ikishika sana. Pia moshe lujeze poli poli. Pia moshe. Papa ikibamba sana. Pia moshe lujeze poli poli. Pia moshe. Kwa kweli ikibamba sana. Pia moshe lujeze poli poli. Pia moshe. Tatizi kikushika sana. Pia moshe lujeze poli poli. Pia moshe. Sikikuna isi sana. Pia moshe lujeze poli poli. Pia moshe. Mambo imechemuka. Pia moshe lujeze poli poli. Kwa kweli mambo imechemuka. Pia moshe lujeze poli poli. Pia moshe. Kama umekubali. Pia moshe lujeze poli poli. Pia moshe. Kwa kweli kama umekubali. Pia moshe lujeze poli poli. Pia moshe. Raha tupate wote. Pia moshe lujeze poli poli. Pia moshe. Amuka tujese wote. Pia moshe lujeze poli poli. Pia moshe. Urayibungira mwana wa mayi urayibungira urayibungira ese mwana wa mayi urayibungira inyogazo ginewo mwana wa mayi inyogazo ginewo kumutamba kwa magale mwana wa mayi inyogazo ginewo chitabu cha magale ewahe umbewe inyogazo ginewo tibarasi alumire mwana wa papa inyogazo ginewo Urwale wa magale, mwana wa mayi nyoka zogineko. Ulifwali ya magale, nozimewe nyoka zogineko. Ay! Niya moshe, lujeze poli poli. Niya moshe. Efepi u niya moshe. Niya moshe, lujeze poli poli. Niya moshe. Etrabi u niya moshe. Niya moshe, lujeze poli poli. Kipenzi jangu u niya moshe. Niya moshe, lujeze poli poli. Takatifu Baba uishie milele, tunasema ni asante kwa kuwa Mungu umekuwa mwaminifu na mwema. Siku hii tulipoanza, Mungu tulijiweka mikononi mwako. Tukaomba Mungu ukashikilie anga, kwa maana tulijua kulikuwa na wasiwasi mvua inaweza nyesha, lakini Mungu umethibitisha kwa wema. Tunasema ni asante kwa ajili ya baraka ya siku hii na hata hizi zawadi ambazo watu wametoa kwa ajili ya jamii hii. Roho zetu uzitakaye. Mwenye ametoa na nia mbaya, arudi na nia mbaya yake pe kutoka. Tunasema ni asante kwa kuwa Mungu tuna imani utatenda mapenzi yako ndani ya maisha yao wanapoanza maisha sasa kama mke na mume. Wabariki na uelekeze katika njia zako. Kwa Kristo, Mungu na hata kwa mimi. Amen. Wapi vigelegele?